wana pay the most attention. Kwa battle field iko kwenye kusikia. Battle field. Kawanja kavita kako kwenye kusikia. Maana hapo ndio imani nazaliwa inayokuletea miujiza, inayokuletea mpenyo, inayokuletea huruma za Mungu. Imani nazaliwa kwenye kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia. Sijeze. Utatoka kwenye matatizo kama haujabadili namna ya kusikia. Pokea neema ambayo Petro anaambiwa, si damu na nyama, bali Mungu amekufunulia usikie hivi. Pokea neema ya kufunuliwa na Mungu. Wakati mwingine anaona ni neno la kawaida, wewe unasema hili ni neno langu. Yaani nabii anasema na mimi. Moyo wako unafunuka kabisa kwamba Mungu hapa anasema na uchumi wangu. Mungu anasema na tabia yangu. Mungu anasema na kipawa changu. Mungu anasema na kukata tamaa kwangu. Mungu ananiponya. Amenituma hili neno na ponyeka kabisa. Mungu anasema na mimi kuanza upya. Naona mambo ya kwanza na yasahau, jambo jipya linachipuka kwa jina la Yesu. Pokea neema. Mwingine atasema ibada ile ilikuwa ya kwangu. Mungu amesema kweli na moyo wangu. Pokea neema, Mungu aseme kweli na moyo wangu. Pokea neema hiyo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa chanzo cha huruma za Mungu ni nini? Namna unavyolisikia neno. Bwana Yesu asifiwe. Unanipata vizuri? Namna unavyolisikia neno. Kwa unapolitetemekea neno la Mungu, automatic utafanya cha Mungu, sio cha kwako tena. Sijui umeelewa? Na unapofanya cha Mungu, Mungu anafanya cha kwake pia. Kwenye maisha yako. Sema haleluya. Pokea upako wa kutetemekea cha Mungu. Haleluya. Of course tunakuwa tunapita kwenye nini? Kwenye mambo magumu sana. Wakati mwingine vitu vinatupa kututemekea. Vitu vinatupa vitu vitetemekee. Lakini Mungu akondolee hofu ya maisha. Mungu akondolee hofu ya mapito nayo pita. Akupe hofu yake ili wewe ujasiri kwenye mapito. Utembee mpaka kwenye maji yanayotaka kukugarikisha. Kama Yesu alivyotembea juu ya maji kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina kubwa kabisa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kwa chanzo cha kwanza cha luama ni nini? Ni kusikia. Tumeona Habakuki 3:1. Chanzo cha pili cha luama, sema amen, ni toba. Toba, ninaongelea toba, sio ile tu ya kusema maneno, naongelea mabadiliko ya kweli kwenye moyo. Mabadiliko ya kweli kwenye moyo. Ukisoma Yoeli 2, ukisoma Yoeli 2, twende pale, itakusaidia kujua nguvu ya toba. Toba inakusaidia. Yoeli 2 mstari wa 12, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, kwa kufunga na kwa kulia na kwa kumlea. Mstari wa 13, lalueni mioyo yenu wala si mavazi. Sema lalua moyo. Unajua maana ya kulalua moyo? Maana yake badilika kweli. Maana yake amua kweli kwenda mwelekeo mwingine. Kwa lugha nyingine, hiyo ni hatua. Baada ya kusikia, huruma zinakuja, lakini huruma zitasubiria ulichokisikia utakitendea kazi kwa njia ya mabadiliko. Je, uko tayari kubadilika? Sehemu alikuwa anasoma, anasikia kabisa sauti ya Mungu, wamekuja wamemminya. Bwana anamwambia, anasikia, nitawaharibu maadui zako.
anasema amen, Bwana atawalibu ninyi kwa jina la Yesu Kristo. Anaendelea kulala, anakuta wanarudi tena, akaanza kudoubt kwamba hivi anayesema naye ni Mungu, mbona akisema wanarudi tena? Mungu anamwambia nahitaji toba, sitaki ulale usiku, badilika, anza kuomba hata risali moja usiku. Siku alipotubu kwamba Mungu naacha tabia ya kulala usiku wote, akaanza kuomba risaa limoja. Alipolala tu baada ya kuomba, anasema alilala kama mtoto, hakuna mchawi aliyeweza kumgusa. Tangu wakati ule akatubu. Toba sio maneno, toba ni kubadilika. Mnaelewa ninachokisema? Aziungamae na kuziacha atapata rehema. Ndio Biblia inavyosema. Kwa rehema inakuja baada, kuungama ni kusema, kuacha ni tendo sasa la kugeuka. Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Unageuka kimwendo. Okay, binti mmoja tulimwombea hapa aliponya HIV Mwanza. Aliponya kabisa. Nikamwambia huruma za Mungu zimekuja, lakini utaona ni kama hazipo na kwa na wewe. Umesikia neno la Mungu, umelipokea kwa kutetemeka, Mungu anaponya. Okay, ni vizuri kabisa, imani iliyo hai. Lakini unatakiwa uingie kwenye levo ya pili ya ruhama. Ishi maisha ya toba. Ishi maisha ya kubadilika. Yesu alimwambia yule aliyeponywa ugonjwa, usitende dhambi tena. Manake tubu. Kutubu ni kuchange mindset. Kutubu ni kubadilika mtazamo ili ubadilike matendo. Ni kubadilika hamu, ni kubadilika msimamo ili ubadilike matendo. Manake hapa nikikwambia uchumi wako nenda kuinuka, ukasema amen, nimeliamini neno na Mungu. Hiyo ni hatua ya kwanza ya ruhama. Umelisikia neno, huruma za Mungu zitakuja kweli, atakufanyia hata ambacho kustahili. Lakini unahitaji hatua ya pili ya ruhama, ambayo ni toba. Ubadilike jinsi unavyotoa fungu la kumi. Ubadilike jinsi unavyochukulia sadaka. Labda unatoaga sadaka nyonge, au unatoaga sadaka kwa kuumia sana, kwamba ila sadaka zimezidi kanisa hii. Usipobadilika zile tabia, huruma ya Mungu iliyokuja kwa wewe kusikia neno haitabadilisha uchumi moja kwa moja. Utashangani kama ulianza kuinuka unapolomoka tena. Kumbe mtazamo wako juu ya sadaka, unaona unaibiwa, unaona wakati mwingine zimezidi, unaona wakati mwingine sina cha kutoa, kumbe unavyo. Hapo umeelewa ninachokisema? Unaona hii fedha nimeipokea ndogo, ni shilingi ngapi? 50,000. Ah, hii siitolei fungu la 10. Ngoja ile 500,000 ndio nitaitolea. Huo mtazamo huo sio wa toba. Hautaleta rehema za Mungu za kiwango cha toba. Kiwango cha toba ni rehema za Mungu zinazodumu. Zinadumu, yani kama umefanikiwa unaendelea kufanikiwa. Kuna watu wanafanikiwa hawaendelei kufanikiwa kwa sababu hawaishi maisha ya toba. Unaandika ninachokisema. Kuna tofauti ya kufanikiwa na kuna tofauti ya kuendelea kufanikiwa. Sasa utakuwa unaombea watu wanacheka, mambo yalianza kukaa vizuri, amerudi tena pale pale. Ukiona umerudi tena pale pale, Wagalatia 2:18, maana yake umeajenga uliyoyabomoa. Umerudi kama mbwa kwenye matapishi yake. Umerudi kama nguruwe kwenye nini? Matope yake. Kuna vitu tena umeanza kuvifanya ambavyo ulisema umeviacha. Yeye asiungamae na kusiacha. Kuna vitu tena umevirudia. Kuishi maisha ya toba ni kuachana na kilichokuletea tatizo. Kila tatizo lina chanzo. Toba inakusaidia kukata chanzo kibaya kilicholeta tatizo. Hata ama ni chanzo unachokikubali. Mwingine chanzo chake ni matusi, mwingine chanzo chake ni tamaa, mwingine chanzo chake ni roho ya dini, mwingine chanzo chake ni kiburi, mwingine chanzo chake, vipo vyanzo vingi, ni alienda kwa waganga. Sasa unashangaa wamekuja tena nyumbani kufanya tambiko, unajua kabisa waganga walikufanya wewe na hali mbaya. Na wewe unasema na mimi nileteni hiyo ni irambe.
Sijui wanaramba ramba vitu gani pale na wewe unaramba. Umesahau nabii alikwambia usiwarudie waganga. Sasa umempokea nani? Yesu. Unashangaa hali yako inakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Ni kama Mungu hakuwahi kutenda kitu. Sema amen. Kwa nini unashanyikiwa? Asante. Roho Mungu anasema ni sente hapo. Labda nabii amekombea. Kabisa umeona nguvu za giza zimetoka. Zikitoka maana yake mafanikio yanakuja. Kabisa unakiwa una furaha. Lakini utashangaa tena kama nguvu za giza zimetoka, umeenda hali inakuwa mbaya. Kumbe uishi maisha ya toba, ulikuwa unasikiliza tingisha tingisha. Tingisha tingisha tingisha. Baka kwa nani? J nani? Tingisha tingisha tingisha. Tingisha tingisha. Bado umeendelea kutingisha nao. Yale mapepo sasa yanarudi. Maana umerudi kwenye mwanya ule ule yaliyokuwa yanakujia. Ndio maana huduma zisizofundisha utakatifu sio za kweli. Njia kuu ya wewe kutoa kwenye matatizo ni utakatifu. Isaya 35 mstari wa 8, na hapo patakuwa na njia kuu, nayo itaitwa utakatifu. Utakatifu maana yake kutengwa na mambo anayachukia Mungu. Yote anayachukia Mungu ndiye anayokuangamiza. Sijui umeelewa ninachokisema. Sema amen. Okay. Anasema kuna shirika gani kati ya giza na nuru? Nabii amekuombea mapepo yaliyoletwa na kivrana fulani, X-Men. X-Men. X-Men fulani msera nondo wa pale mtaani kwenu. Msera nondo yule umekutana naye baada ya maombi tena. Vipi bebie? Savi. Sasa leta bega hapa. Sawa. Alafu unarudi tena kwa nabii. Yaani sasa hivi kama kulikuwa na pepo ana macho mawili, wamekuja wale wenye vichwa, sio tu macho, wana vichwa 12. Kwa sababu ulirudi kwa bebie. Yule msela nondo X-Men wapare mta. Sasa yule X-Men. Kukuishi maisha ya toba. Umeombewa bado unaendelea kuangalia picha za uchi. Kama ulianza kufanikiwa ila uishi maisha ya toba, uwezi kuendelea kufanikiwa. Okay. Ndio maana kiongozi mzuri akitaka kufanikiwa kiuchumi anakwambia Mungu anaenda kukubariki, lakini anza kutoa fungu lako. Mungu anaenda kubariki lakini acha kuchukia. Kuna wengine hata mtu akija kutoa sadaka anamchukia kwa nini ametoa. Ile tu attitude Mungu anaiona, ambaye anaona silini, hawezi kubariki. Hawezi kukubariki. Umeelewa ninachokisema? Umenielewa ninachokisema? Kuna wengine wanadanganya mpaka viongozi wa kiroho. Uko wapi? Nimesafiri. Kumbe siku hiyo amelala. Ule tu uongo. Mungu anavyochukia uongo, maana najua baba yako, yani siku hiyo baba yako, alama ulibatizwa kule tukakuzamisha hivi. Siku hiyo baba yako mzazi ni yule mwenye mapembe na mwikia ya kila namna. Anaitwa Shetani. Kuna wapendwa waongo nyakati hizi. Ni waongo mpaka kiongozi wa kiroho. Na Biblia inasema ipo laana juu ya mtu anayemdanganya kiongozi wa kiroho. Afadhali umdanganye mwenzako, sio kiongozi wa kiroho. Maana anasema hivi, amdanganyaye mkuu wake huwafanya wengine kuwa waovu. Tasijui inakueje hapo, lakini unajua kuna watu hawana maisha ya toba. Hawajaacha uongo. Kama amekula fungu la 10, binti yangu fungu la 10 liko wapi? Sijapokea. Naogopa kumwambia baba kwamba nimepokea, atasema kwa nini nimeanza tabia gani? Sijapokea baba, sio muda nitapokea. Kumbe amekula. Ule uongo. Mungu tunayemtumikia sio mbilikimo, anaona. Ule uongo hautautoa kwenye matatizo.
Wewe unafikiri matatizo ni kubandikwa tu mkono. Receive. Pokea. Nimetikisika nabii nimepokea. Sio hivyo. Sio hivyo. Ishi maisha ya toba. Kuna wapendwa wengi ni waongo. Kuna wengine ambao wanawadanganya waume za watu. Ehe. Una mtu sina ili aendelee kupata kule. Ana majamaa matatu anayapiga kweli kweli. Anayatandika. Hawezi kukosa 1,000 kwa siku. Maana kule inatoka 20 na kule inatoka 20 na kule inatoka 20. Na anazitolea mpaka fungu la 10. Ni muongo wa kutosha, ameshiba kama kapepo tu kauongo. Mimi sinaongea. Kwa kuna vitu usipoviacha utafanikiwa, ila shetani atakuja kukuibia. Na mlango wa wizi ni kutoishi maisha ya nini? Ya toba. Toba ni mabadiliko. Ni maana nasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana atamponya nayo yote. Unapobadilika ni kama unajitesa, ila hakuna mateso yatakayodumu. Utukufu utakuja haraka sana. Lakini kama hautaki kuanza kubadilisha lifestyle, sema amina. Utafanikiwa kwa muda, mafanikio yatakukimbia. Kuna watu wengi hata tunaoombeaga magonjwa yanarudia mabaya sana. Kwa nini? Si mnaonaga mtu alikuja na likidonda amepona, mkianza kumfuatilia huyu anachenga. Maana nyingine mpaka anawaambia watoto, mwambieni semeni hayupo. Watoto wanasema eti amesema hayupo. tumeutana na kesi nyingi sana ili tu asije kanisa, lakini hajui. Amejua tu kupokea muujiza, hajajua kutunza alichopokea. We unatafuta unabii utimie, Mungu anatafuta umwabudu. Mungu ana wivu, anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Yuko tayari. Ukisoma ile Samueli wa pili, Samueli wa kwanza anasema, na alisema kwamba utakuwa mfalme wewe na kizazi chako, lakini hayo mambo yawe mbali. Unabii unaweza ukatupiliwa mbali usitimie. As long wewe umeacha kufanya ambacho Mungu ameagiza ufanye, kifanyike. Somo hili zuri sana litakusaidia kuishi maisha ya nini? Ya toba. Sema amina. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuombee sasa. Sasa unatakiwa ujue unatakiwa ujue kwamba sio swala la kuombewa ombewa, ni swala la kujua hatua. Kwa nimekupa hatua mbili za Ruama. Nafikiri mpaka Jumapili nitalifundisha hili somo likusaidie. Anasema geukeni kwa ajili ya maonyo. Yeah. Petro anasema basi mtubu ili zije nyakati za kuburudishwa. Ziko nyakati za mtu kuburudishwa kama ametubu kweli. Manake kuburudishwa manake nini? Manake Mungu aliacha akakuona unaumizwa. Kuna wakati hata utasahau kama uliwahi kuumizwa. Kama utatubu kwe. Wangapi wametubu jinsi wanavyoenda na Mungu kiuchumi? Wangapi wametubu jinsi wanavyoenda na Mungu kitabia? Wangapi wametubu jinsi wanavyoenda na Mungu maombi? Wangapi wametubu jinsi wanavyoenda na Mungu wanavyohusiana na mtumishi wa Mungu? Wangapi wametubu? Wengine bado wanaendelea kumsema kiongozi wa kiroho vibaya. Yuko tayari asimame na mtu akamsema kiongozi wa kiroho wakati Mungu hajaruhusu kabisa. Na kwa sababu ukisoma Zaburi 105:15, usimguse masi wangu wala nabii zangu, usiwaguse, usiwanene. Okay. Kama utasema mabaya, kama utasema mabaya hata tu kwa Samia, unamwona huyu ni nani? Samia, rais wetu, ukasema mabaya, aidha amekosea au hajakosea, uko kwenye shida.
Iweje kiongozi ambaye Mungu anashinda naye, ambaye amempaka mafuta, masima na akilepanga mafuta. Ndio maana utaona wapendwa wengi wanashawishiwa kuwa na vitabia visivyo na toba kama hivi ya kusema sema viongozi wa kiroho ili wasinuliwe. Sasa unamsema kiongozi anayekuombea tena. Upo kwenye shida. Hata aombaje utaendelea na matatizo. Mwambie mwenzako una tabia yenye toba au unaendelea vile vile? Jifunze kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Lakini pia nimalizie hii pointi ya mwisho ya kusaidia. Jifunze kuwarehemu wengine kama unavyotaka Mungu akurehemu. So kuishi maisha ya msamaha ni jambo la msingi sana. Kwa mfano, wote wanaoponywa haraka ni wale ambao wameachilia mioyo. Jifunze kuwa na msamaha. Ukiponywa uchumi, ukiponywa afya, ni kwa sababu umeachilia moyo. Kwa sababu hata ukishikilia mambo mabaya watu waliokufanyia, hauwezi kuyabadilisha. As long utakuwa unatembea na makosa ya watu kwenye maisha yako. Wasameheni waliowakosea kama baba yenu wa mbinguni anavyowasameheni. Anasema msipowasamehe nanyi hata wasamehe. Huo ni mlango wa tatu wa huruma za Mungu. Jifunze kuachilia wengine ili na wewe Mungu akuachilie. Sijui unanielewa ninachokisema. Wengi sana tumeumizwa. Okay, kama kiongozi wa kiroho nakwambia pole sana. Si ni kweli umeumizwa? Pole sana. Lakini sasa ukiumizwa usiruhusu kuwashikilia waliokuumiza. Haya ni maisha. Haya ni maisha. Na maisha yana tabia ya kupita. Jifunze kuachilia. Lililotokea limepita. Usisafiri nalo kwenye safari yako ya maisha. In your journey of your life, do not walk with your friends. Unatembea tu na makwazo. Guilt. Kwa kweli, kwa nini unatembea na mambo ya mwaka 2004? Nani alinifanyia kitu? Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa ninachosema? Kwa pointi yetu ya mwisho leo, sio kwamba zimeisha pale, ila ya mwisho leo kwamba usisafiri na makwazo kwenye maisha yako. Anasema kasirikeni ila msitende dhambi. Jua lisichwe, maana yake lisizame, bado mpo kwenye ule uchovu. Na kuna wanawake mimi huwa nawashangaa, wanataka kuonyesha kosa ni kubwa. Yaani ananuna mpaka utaona zile wanja alizozipaka hazina maana tena.
ananuna mpaka mgeni wa asubuhi, wa mchana watembelea jue, na wa jioni, na wa usiku, na wa mtondogo, na wa kesho kutwa, wote wajue kwamba ulimkosea. Angalia vitu navyo vibeba vina kusaidia nini zaidi kuletea magonjwa. Ndio maana wanaoumwa sana, mimi siji kuumwa pressure. Yani kuna magonjwa hata yani afadhali mafua yanaweza unukia kwa sababu kuna vumbi. Mafua hayana kosa wala hayana pepo mafua, labda mafua ya corona. Lakini kwamba eti kisukari, pressure, haya magonjwa hayo huwa yanatokana na watu kutokuwa, anasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri, na anasema furaha inaongeza uhai. Kwa unakuta ni mpendwa, yani ni mtu wa uchungu, anakumbuka shemeji yake alivyo mtongo, anakumbuka huyu aliyemwacha sasa hivi, si yani huyu naye ameniacha, nina kidonda cha maisha. Hakuna kidonda cha maisha. Kidonda cha maisha ni mtazamo tu wa mjinga fulani. Hakuna kidonda cha maisha. Jifunze kuachilia. Arama bosi haja kulipa mishahara mitatu, achilia. Arama mtu, okay, alikuzalisha amekimbia, achilia. Kwa sababu hata yule uliye naye kama hujamwachilia babake, mtoto yule atakuwa kwenye matatizo kwa sababu hujamwachilia. Yaani mimi siwezi kumsamehe. Nakwambia siwezi. Sasa Mungu anasema hivi, ukisamehe ni kwa faida yako, sio kwa ajili yake yule, wewe. Ni sawa na mtu amekurushia kinyesi, unaenda mjini, alafu nasema sikitoi, atakuja kukitoa mwenyewe. Atakayeaibika huko anayenuka ni wewe, sio yule aliyekurushia kinyesi. Ndio matatizo ya kutosamehe. Utakayepata magonjwa ni wewe ambaye hujasamehe. Utakayepata kuwa mbali na Mungu ni wewe ambaye hujasamehe. Mimi siondoi hii kinyesi, siondoi. Unaiona daladala, unaiona conductor, siondoi. Kuna mpumbavu. Sasa unaenda kila duka. Nani anaingia huyu? Ah, ni mimi. Kuna mtu tu amenifanyia. Unafikiri kila mtu anakuelewa? Ah, kuna vitu lazima uviondoe kwenye maisha yako, maana safari inaendelea. Sema amina. Safari inaendelea. Safari bado inaendelea. Wewe sio marehemu, lazima usamehe. Safari bado inaendelea. Hiyo ni pointi ya mwisho ya Ruama. Ukitaka upako wa Ruama, okay, kirahisi sana. Iweni na huruma kama baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Jifunze kusamehe. Unaingia kwenye mahusiano mengine na mwanaume hujamsamehe wa zamani, huko kwenye shida. Utamharibu hata huyu wa sasa. Wengine wana uchungu mpaka watoto wanao wauma. Unakuta mama ana uchungu eti mtoto, mimi simsamehi, rais simnyonyeshi. Katoto kadogo kwa sababu tu kamekuuma meno, simnyonyeshi. Sasa nani anapata hasara? Wewe matiti yatavimba, umebeba maziwa mengi. Unapata hasara mwenyewe. Kuna vitu lazima uviachilie. Yaani mwenzako amekosea, unasema simsamehi, alafu unampikia chakula. Mnakula ni kama mapaka ya kichawi. Yaani mmetoa macho nakula. Naomba maji, unanyanyua jagi unalibamiza pa. Hili hapa. Eh? Niongeze chumvi unamimina. Sasa shida za nini? Kwa nini muendelee kula? Kwa nini muendelee kulala? Kwa nini muendelee kudumiana kwenye chuki? Hiyo safari inaelekea wapi kama sio mauti? Achilieni, nani mtaachilia? Leo alikuwa anaongea na mimi mlimani, nikasikia nguvu za Mungu. Hiki kipengele cha Mungu unaweza kufikiri kidogo, lakini kinawaua watu wengi. Ni cha muhimu sana. Ni cha muhimu. Kuna vitu vitaanza kuingia tu.
Sema ame. Kuna vitu vitaanza kuingia vizuri kwenye maisha tu kwa sababu umeachilia. Pasipo maombezi vitakuja. Hivyo vinakuja. Lakini usipoijua hiyo siri uko kwenye shida. Yanyo mkono wako juu maana muda umeenda. Tuanze maombezi sasa. Hebu anza na kipengele hiki, mwambie Mungu na samee. Okay? Mwambie Mungu na samee, nikumbushe mtu ambaye nimemshikilia kwenye moyo. Awe mchungaji, awe mchumba, awe uncle, nipe kusamee, nipe kuachilia. Nipe kuachilia Bwana Yesu. Nipe kuachilia Bwana Yesu. Omba kweli, usiombe ile kijani. Tubu kweli, tubu kweli, tubu kweli.